Barabara mtazamaji, ni fahari yangu tena kubwa zaidi kuungana nawe kwenye kipindi hiki cha matukio mtambuko, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Natumai siku yako inakwendea vema popote ulipo. Hujambo na karibu. Chini ya saa 3 zijazo ni kujuze matukio na matokeo kadri yanavyozidi kutokea. Kumbuka wanahabari wetu wako katika maeneo mbalimbali humu nchini kuhakikisha kwamba unapokea taarifa hizo kadri zinavyochipuka. Kuna baadhi tu ya taarifa mtazamaji tulizozipa kipaumbele kwenye kiwambo chako. Iwapo unapata kuona ni kwamba hii leo wafanyabiashara wadogo watakuwa wakiandamana kuhusu vita vya kibiashara nchini. Hali kadhalika EACC itakuwa ikizindua mpango wa kupambana na ufisadi kaunti ya Nakuru, na kundi la maendeleo ya wanawake linapinga mahusiano ya wapenzi wa jinsia moja. Na mwisho kabisa, Jaji Mkuu Martha Koome atakuwa akizindua koti za kutatua kesi za jamii kaunti ya Meru. Mtazamaji, ni baadhi tu ya taarifa tulizozipa kipaumbele. Tuna mengi tu, na yote hayo utakuwa unayapokea papa hapa kwenye kipindi hiki cha matukio mtambuko. Mimi wako Andrin Kilemi. Karibu sana, tuandamane sote hadi tamati. Lakini kabla ya yote hayo, tupate methali ya siku. Methali ya leo: la kuvia halina mganga. Maana ya msamiati: kuvia ni kukosa kukua hadi kufikia kiwango cha kawaida. Maana ya nje: kitu cha kukosa kukua hakina cha kukiwezesha kukua. Maana yake: jambo la kuharibika halina wa kulitengeneza. Matumizi: methali hii hutumiwa kwa vitu ambavyo licha ya juhudi za kuvirekebisha vinashindwa kurekebishika. Methali yenye maana sawa na hii ni la kuvunda halina ubani. Ndio methali ya siku mtazamaji, karibu ni kujuze matokeo ya siku. Mwakilishi wa kike kaunti ya Turkana Cecilia Ngit amewataka wakazi kaunti hiyo kukumbatia operesheni ya kiusalama inayoendelea katika eneo hilo. Akizungumza katika kijiji cha Nawaitorong, Turkana ya Kati, alipohudhuria mazishi ya jirani yake Cecilia, alimpongeza Rais William Ruto kwa kuleta maafisa wa kutosha kutekeleza operesheni ya kuwakabili wahalifu, huku akiwakosoa viongozi ambao hawaungi mkono shughuli nzima. Aidha, amemtaka rais kuhakikisha kuwa swala la uvamizi limezikwa katika kaburi la sahau. Hanajiri huku maafisa wa usalama wakiendelea kutekeleza operesheni hiyo katika kaunti zinazokabiliwa na utovu wa usalama katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Nataka kushukuru His Excellency the President kwa sababu ya hiyo operation yenye iko hapa Turkana sahi, yenye iko hiyo corridor ya Turkana South. In fact, hiyo operation imechelewa. Ilikuwa inatakana iwe sahi iko mwaka ya 2 ama ya 3. But better late than never. Nataka kushukuru President kwa sababu ya hiyo operation. Mimi nasikia ati kuna viongozi sahi wanajaribu kupanua midomo ati wakiopose operation. Kwa hivyo mnafurahia wakati watu wanauawa. Mnafurahia wakati Waturkana wanapoteza mifugo yao kila siku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi ninataka wakazi wa Turkana tu support serikali kwa hii operation yenye inaendelea. Lazima operation iendelee. Hii bunduki za haramu sitolewe, kwa sababu sasa hatuwezi endelea hivi. Lazima hiyo mambo ya banditry, maneno ya kuua watu na kuiba mifugo ikome. Kama vile wewe unasema ulituambia watajua hawajui. Hebu hakikisha hawajui. Na sisi Waturkana hatujashindwa kujilinda. Acha nikwambie hatujashindwa. Ni vile tulinyang'anya bunduki zetu na Pokoja hawakunyang'anywa sao. Na sisi tunataka kusema kama serikali imeshindwa kutulinda sisi, warudishie sisi bunduki zetu, tunaweza kujilinda. Tunaweza. Kwa sababu hatuwezi tunapoteza watu kwa hii corridor. Hii corridor nyingine international boundaries huko South Sudan sisi ndio tunauliwa. Ethiopia sisi ndio tunauliwa. Hapa Uganda tunauliwa. Kenya ndani tunauliwa. Sasa sisi ni watu ya nani? Waturkana ni watu wa nani? Jua naye ndio hii inatumaliza. Mnataka tufanye nini?
Na kikundi cha wafanyabiashara wadogo cha Mwajambos kutoka eneo la Diani, kaunti ya Kwale, wametoa wito kwa serikali kuzidisha mpango wa ugavi wa chakula. Kikundi hicho kinasema kuwa maeneo mengi nchini yamesahaulika katika mpango huo licha ya kuathirika na makali ya ukame kutokana na ukosefu wa mvua kwa muda. Kijiji cha Mwatenda katika eneo la Msambweni ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika, ikizingatiwa kuwa wakazi wa eneo hilo wanahitaji msaada wa serikali. Hanajiri baada ya kikundi cha Mwajambos kuzuru kijiji hicho na kutoa msaada wa chakula na mavazi kwa makundi ya wajane, mayatima, walemavu na wakongwe. Mimi nashukuru sana ndugu zetu wa Mwajambos ambao wameweza kuja hapa kwa kutukumbuka, na tumekuwa na shida sana muda mrefu, lakini hakuna watu wa kutukumbuka. Hakuna kitu, maji pia hakuna, chakula hakuna, ukame ni mwingi huku. Tunashukuru sana, mchele tumepata, unga tumepata, marage tumepata. Tunashukuru, kesho tena tuje tupate sukari, tupate unga ngano, tupate hata na maziwa, tunaomba hata maziwa. Ng'ombe zenye pia zinakufa na ukame. Nafikiri mmeweza kuona kuna walemavu, wajane ambao wanahitaji msaada. Kuna wale ambao kusema ukweli wanahitaji msaada wa manguo, msaada wa chakula, na wakati mwingi kijiji hiki kinakumbukwa wakati wa siasa peke yake. Kwa hivyo kama sisi kundi kama Mwajambo tunaomba sana serikali pia iwe na umoja na iwe na upendo, wasiwe ni wakati tu wanafanya vitu kwa muda. Wakati wa siasa ndio wanakuja, na wakati ambao wa shida kama huu wanatenga jamii. Kwa hivyo kama hii sehemu tumekuja, jamii wengi wako na njaa, jamii wengi hawana maji, jamii wengi wanateseka. Mtazamaji, zaidi ya wakulima 20,000 kutoka kaunti ya Bungoma kutoka familia zisizojiweza wanatarajiwa kufaidika na pembejeo msimu wa upanzi unapokaribia. Gavana Kenneth Lusaka anatarajiwa kuzindua hafla hiyo. Hebu kwa sasa tuungane na mwanahabari wetu Wanji Sostin akiwa katika eneo la Bumula. Sostin, habari za sasa, hali koje katika mji huo wa Bungoma leo, wakulima wakitarajiwa kunufaika na pembejeo? Ni wangapi wananufaika na matarajio yao ni yapi? Naam, shukran Andre na kupata kwa njia iliyo shwari kabisa, na kwa sasa tunakujia moja kwa moja kutoka eneo bunge la Bumula ambako gavana wa kaunti hii Kenneth Lusaka anatarajiwa kuzindua pembejeo zikiwemo ni mbolea na vilevile mahindi ya upanzi, msimu wa upanzi ukitarajiwa mwaka huu wa 2023. Na pasipo na kunena mengi, hebu tuweze tu kuzungumza na baadhi ya wakazi ambao wataweza kunufaika haswa kutokana na uzinduzi huu, na vilevile wale ambao walikuwa na fanya kile ambacho tunaita vetting. Baba, kwa kwanza, kwa majina yako tueleze wewe ni mkazi wa wapi, na shughuli hii ya leo ya gavana Kenneth Lusaka ina umuhimu gani kwenu kama wakazi wa eneo hili? Asante sana mtangazaji, mimi naitwa David Wamalo Muhevi. Tunashukuru sana bwana gavana Kenneth Lusaka kwa tuwezesha kuweka public participation katika wakulima, na tukachagua wakulima ambao wanastahili. Wengi wao wenye wamefiliwa na mabwana, lakini zaidi ya yote paka lazima awe na shamba na yako na bidii. Na tunashukuru sana. Na muhimu kwa sababu tunataka apambane na njaa isiwe katika Bungoma County. Labda mwaka jana tuliweza kushuhudiwa viwavi jeshi eneo hili. Labda kuna mikakati ambayo imewekwa ya kuweza kukabiliana na wadudu hawa mwaka huu? Nashukuru sana bwana gavana, hata waje alete mbegu, alete mbolea, na wache armyworms imalize mahindi. Najua ya kwamba na mikakati mizuri ya kuja kumaliza watutu. Naam, nashukuru. Hebu tuweze kuongea na mami hapa. Mama, tueleze majina yako, wewe ni mkazi wa wapi, na shughuli kama hii ina maana gani kwako wewe kama mkazi wa Bumula na wakazi unaowasimamia kutoka eneo hili? Kwa majina najulikana kama Baskolina Wangila. Mimi ni mkaaji wa Bumula Central hii, na niko na furaha sana gavana wetu kutuletea mbolea na mahindi kama wakulima. Ninajua ya kwamba
wakulima wataweza kupanda na chakula kitapatikana kwenye maboma ya hao wakulima. Sasa tutakuwa na lishe iliyo bora, na tena tunafurahia alituletea mpaka dawa ya kuangamiza madudu kama armyworms. Na hiyo tunasema ni asante, na mara nyingine tunaomba ya kwamba aweze kuongezea hata wakulima zaidi ili chakula kipate kuongezeka. Nashukuru sana mami, tuweze kupata mkazi wa mwisho hapa. Mama, tueleze majina yako, haswa unatoka eneo lipi, na shughuli hii ya leo ina maana gani kama mkazi wa hapa karibia hapa, kwa utangulizi wa majina. Majina yangu ninaitwa Josephine Angila Odera. Mimi ni mkaaji wa Bumula Sub County, area inaitwa Lumboka. Siku ya leo mimi ningependa kushukuru mheshimiwa wetu gavana wetu Mheshimiwa Lusaka kwa kutuletea wakulima mbolea. Tunashukuru sana siku ya leo. Lakini kitu nataka niombe mheshimiwa wetu Ken Lusaka kwamba kuna wadudu pia wametufamia katika sehemu hii ambayo inakula mimea. Kwa hivyo hata kama atatupa mbolea tupande mahindi, na kama hatuna dawa ya kutibu mashamba yetu kwa ajili ya kuangamiza wadudu hao, hatutapata mafuno mazuri. Lakini ningependa leo nimshukuru kwa kwanza kutuletea mbolea, lakini pia ashughulikie wadudu ambao wanakuja katika sehemu hii na kuangamiza mimea yetu. Naam, shukrani Andren. Hayo ni baadhi tu ya maoni ambayo tumeweza kupata kutoka kwa wakazi eneo hili. Kumbuka kwamba viwavi jeshi waliweza kuwa wasumbufu mwaka uliopita, haswa ndiyo swala lililochangia uhaba wa chakula nchini, na wameweza kuomba kwamba iwapo serikali pia itaweza kushughulikia swala la viwavi jeshi, bila shaka wakazi wataweza kuwa na mavuno mema mwaka huu wa 2023. La ziada sina, ni hayo tu kutoka kaunti ya Bungoma. Mimi ni Wanji Sosti, narejesha kwako. Naam, asante sana Wanji Sostin kutoka kaunti hiyo ya Bungoma. Bila shaka ni taarifa ambayo tunazidi kuitupia jicho. Mtazamaji, utakuwa unaipokea kwa kina kwenye taarifa zetu za saa 7, saa 10 na saa 1 mtawalia. Na wataalamu wa mabadiliko ya tabia nchi nchini kwa ushirikiano na muungano wa kanisa la Anglican nchini na serikali ya kaunti ya Bungoma wamekongamana na washikadau mbalimbali katika kaunti hiyo kujadili mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Mtazamaji, tupate taarifa hiyo naye mwanahabari wetu Wanji Sostin. Hii safari ya climate change tumeianza mwaka jana pamoja na Department ya Environment na Climate Change, ambapo tulisaidiana na wao kuhusu hiyo mambo ya sheria pamoja na viongozi wetu wa County Assembly, na tulishukuru sana sababu walipitisha, na kutokana na hiyo act ndio sasa County Government ya Bungoma inaitwa County Climate Change Act, Fund Act, ambayo ina-establish fund. Na hiyo fund ndio ile sasa pesa zote za climate change zinafaa ziingie hapo. The team is here actually to to talk about actions so that we can understand the actions that we are supposed to carry out in the county. And this process started far back when we prepared the climate change Fund Act in this county. It was enacted in November 2022 by our governor. And after the enactment, we have moved into the field to prepare to elect the ward climate change planning committees. We have started with 5 counties. We have already done 5, and 2 of them are represented with me today. ADS tunashirikiana karibu sana na wizara ya kilimo na pia wizara hii ya environment, pia ili tuweze zaidi kushirikiana. Tulishirikiana kuanzia mwaka jana walipokuwa wakiweka mikakati ya kupitisha climate change fund bill. Vitu yenye tumesoma tutaenda kuelimisha watu wenye wako, kwa maana hasa saa hii hali ya janga kama mwezi ya Januari. Hapo awali samani tulikuanga na miti ya kienyeji
mahali iko borehole unapanda hapo miti, lakini siku hizi bila mafunzo wameshaondoa hizo miti. Sasa tumekuwa na shida hata ya maji. Mtazamaji, muungano wa maendeleo ya wanawake nchini ukiongozwa na mwenyekiti wake Rehab Mwikali kwa sasa unatoa taarifa kuhusiana na uamuzi wa mahakama ya upeo kuwa wapenzi wa jinsia moja wana haki ya kujumuika na kuunga miungano. Hebu tuwasikize. We are women. We are mothers, we are grandmothers. In fact, the three of us seated here. And we are just wondering, we were bequeathed a country by our foremothers and fathers. What country are we going to give you people if things look the way they look? Even just by looking at Kenya, the drought in this country running 5 consecutive seasons. Is there something we have done wrong as a nation? Do we need to go back and ask God, what is this we may have fallen short of your grace? And even before, with our boy child going through what they are going through, hearing about boarding schools, what is happening to our girl child, before we address that, we come to a decision like this. We are very unhappy. Kenya is a nation, Christian nation, and therefore cannot support homosexuality, and the Quran with our Muslim brothers and sisters does not support it too. Indeed, this morning, Mama wa Mombasa ambaye ni women rep ameongea. I have seen a clip as I was coming to the office. This is un-African. It is against our cultural values, norms. It is sinful and evil, unnatural, and deviates from religious teachings. Kenyan mothers we represent today are for the preservation of positive cultural values, protecting our lineage. You tell me, your children born by your mothers and fathers, when we all go to our final place when we die, what are we going to be leaving behind? If our granddaughters are going to be marrying other women, what our sons, our grandsons are going to be marrying boys, what kind of society is this? There is a problem. We are not saying this thing has not been there, but at least it has been hidden, and people have been lobbying families and talking and trying to help families who have been hit by this kind of thing. We are not naive. We've been exposed, we've traveled. We know it has been there, but we are saying people are trying to manage quietly. But now when it becomes law, you can form an NGO, then there's even no point of sending these children to school. Tukiachana na hayo ni kwamba baadhi ya viongozi wa eneo la Nyanza sasa wameanza harakati za kuunda chama kipya kitakachopambana na kile cha ODM. Wakizungumza eneo la Ahero, kaunti ya Kisumu, viongozi hao wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kisumu Jack Ranguma wamesema chama hicho kipya kwa jina United Green Movement kitakomboa ukanda wa Nyanza ambao wametaja kuwa umekuwa mateka ya ODM. Esa tuwadhi chiemo yoketa chakuru mure koro sausi jo Kenya manumie nying mar opere to kane kamede mama jago pele 500 mana kani na sai gwedha kamano giweyo ka gise yueyo negi. That I think it is important to agree that resources are limited, and that when it comes to distributing those resources, you take it where you have support. Honestly, we have had only one party. And remember, in Nyanza, we have the Kisis, we have the Kurias, we have the Subas, and we have the Luos. But apparently we've only had single party for the Luo, Nyanza, and Suba and Kuria side. But it is time that we begin to have alternatives. And UGM, United Green Movement, comes in as the best alternative because what UGM focuses on is economic empowerment. Azimio and its people are wasting the Luo people's time. It cannot be just every election there's a demonstration and the only beneficiary is one Raila Amolo Odinga. It cannot be. He did benefit from the handshake. We cannot be in perpetual campaign as a country. We will not develop. That no president has never left office midway without completing his 2 terms complete. So to me, Ruto is the president, 2027 again, and therefore you will rather start working with the government.
Na viongozi wa Mbeere wametaka haki itendeke baada ya EACC kuwakamata wanachama 6 wa bodi ya ardhi ambao kwa muda sasa wamekuwa wakiwadhalilisha na kuwatelekeza wamiliki wa ardhi. Viongozi katika eneo bunge la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, wamepongeza hatua ya maafisa wa EACC kuchunguza bodi ya udhibiti wa ardhi ambayo hufanyika angalau mara moja kwa mwezi. Mbunge wa Mbeere Kusini Nabat Murioki alisema kulikuwa na kilio kutoka kwa wananchi ambao walilalamikia gharama kubwa ya huduma yoyote kutoka kwa bodi ya udhibiti wa ardhi. Akizungumza katika ibada ya shukrani eneo la Makima, mwakilishi wadi Philip Nzangi alionya wakazi wa Mbeere dhidi ya kutoa hongo yoyote ili kupata huduma zinazohusiana na ardhi. We have all seen in the news that the Anti-Corruption Authority raided the Kretire Land Board and they arrested some officers. I want to thank the Anti-Corruption Authority for taking that good step to come and witness for themselves what the Mbeere people have been saying, that there's a lot of corruption going on in our land office there. Mimi naomba Mungu wale watafanya hiyo kazi wafanye ile kazi inafaa, ndio kila mwananchi wote wa Embu County aweze kumbenefit. Nikimwambia mko na njamba inatetea nyinyi watu wetu wa Embu County. Mara mingi mimi nakuanga Embu Senate wa mali mlimpeleka na kuanga huko Tuesday, Wednesday, Thursday, hiyo siku zingine sote niko Embu County kuangalia mwananchi wa Embu County aendeleaje. Ningependa kusema kwamba tulipata habari ya watu ambao waliweza kushikwa pale Kiritire kwa Lands Board kwa sababu za ufisadi kuhusu mashamba. Ni jambo la aibu na la kufadhaisha ya kwamba watu ambao wamepewa nafasi ya kuhudumia wananchi wanazidi kuwapora. Na nafikiri pengine inawezekana kuwa haya ndio mambo yamekuwa yakiendelea ndiposa hata watu wetu hapa hawapati title deeds na hawapati service ambayo inafaa katika mashamba. Tunasema hivi, tutafuatilia tuone kama serikali itatafuta justice kwa watu wa hapa Mbeere South constituency na watu wote ambao wanahitaji haki ya mashamba. Mtazamaji, kutoka kaunti hiyo ya Embu sasa tusonzuke hadi katika kaunti ya Nyeri ambapo viongozi kutoka kaunti hiyo haswa wanaoegemea mrengo wa serikali ya Kenya Kwanza sasa wanamtaka Raila Odinga na wenzake wa Azimio la Umoja kukomesha maandamano yanayoitisha dhidi ya serikali. Wakiongozwa na seneta Wahome wa Matinga, wamemtaka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kukoma kuihujumu serikali ya William Ruto kwa kufadhili Azimio la Umoja, huku wakimtaja Raila Odinga kama adui wa maendeleo ya nchi. Ukaenda ukafanya handshake na wale watu ulikuwa unasema wa vitandawili, hii nchi ikaharibika. Kwa hivyo tuwakuomba na unyenyekevu, tafadhali endelea kufanya kazi ile ulipewa, ama urudi kwa siasa, kwa sababu wanaume ni kuonana. Na wewe Raila Amolo Odinga, kama unataka kabisa kuenda maandamano na unataka uniform, uliza wa Matinga atakupa uniform. Hatukuogopi sisi. Na hiyo nasema mbele ya wachungaji, kwa sababu muda umefika, mliharibu nchi. Jangwa ndilo hili la jaa, imefika pahali tumeshindwa hata hospitali kusifonemesha watoto wetu kwa sababu uchumi mlimaliza. Hii uchumi leo hata dola hakuna kwa sababu zote mlipeleka ng'ambo. Na kama ikifika hapo, tunawaambia ile ushuru hamkulipa, mlipe sasa. Na kama sio sasa, ni sasa hivi. Tuache habari ya kusema tunaenda maandamano, tunaenda hii, kwa sababu iko shida mingi sana kwa Wakenya wakati huu. Nauliza senator ako hapa kwa sababu senator ni rafiki yangu. Sasa university watoto walikuwa nalipa 15,000. Sasa imeongezwa imefika 45. Na hiyo msasi siku ya leo hana hata chakula ya nyumbani. Alikuwa nakosa 15, 45 itatoka wapi? Ninyi serikali mlituambia sisi ni mahasara. Usituharibie nani?
Msituharibie. Sisi tuna support serikali, lakini serikali iangalie nini? Hustlers. Sio mambo yetu, sio kufuti peke yake. Alafu tuone nini. Wewe najua unaumia sana, lakini wewe ni rafiki yangu. Kama ungekuwa na kitu ungekuwa umetoa, lakini tuulize President wa Republic of Kenya. Na wavulana wa ufukweni wametajwa kuwa tishio kuu kwa sekta ya utalii katika miji ya Malindi na Watamu, kaunti ya Kilifi, kufuatia madai ya kuwahangaisha watalii wakiwa likizoni katika ufuo huo. Wengi wa vijana hao wamesemekana kukosa vitambulisho, jambo linalopelekea unyanyasaji wa watalii eneo hilo. Viongozi na wawekezaji kwa miongo kadhaa wamekuwa wakilalamika kuhusu wavulana wa pwani, lakini hadi leo suluhisho bado halijapatikana. Katibu wa Baraza la Mawaziri la Utalii Penina Malonza, ambaye alizuru Watamu baada ya moto mkali kuteketeza hoteli zenye thamani ya mamilioni ya pesa, alisema anafahamu kuhusu tishio hilo na akatangaza kwamba serikali itapata suluhu hivi karibuni. Najua kidogo kuna shida ya beach boys, na nimesema pale nje tuko na mpango mzuri wa beach boys wetu. Tunataka kuorganize hao beach boys wetu. Hao ni watu na wanatafuta hela. Lakini tumepata malalamishi kubwa sana ya kwamba wale wazungu wetu wakija kidogo wanapata harassment na wamekuwa wakisema tutaacha kuja. Hatutaki tufanywe mji wa Watamu kama mji wa Malindi. Unajua wakati tulipoteza ule mzungu kwa kuchukuliwa, mji wa Malindi ulienda chini sana. Na saa hizi ndio tunataka kuinua. Kwa hivyo sisi tunataka tuwe na sifa njema. Kila wakati napata report. Juzi kulikuwa na beach boys wengine kule upande wa Jakaranda wanaambia mzungu atoe $2 ndio aingie kwa bahari. Ati mzungu atoe dola ngapi? Kwa sababu wameziba ile bahari. Toa $2 uingie. Kama utatoa $2 hauingii. Sasa hiyo wazungu watakuja hapa kweli? Tuchunge hii utalii. Hii ndio kila kitu. Mimi kama napigania kule tuhakikishe kwamba infrastructure na kila kitu tumefanya hapa Watamu. Nyinyi pia msini let down na hii mambo ya utalii. Ili marketing yetu iwe rahisi. Tupate mwaka huu utalii umekuwa mzuri, tuna expect ikiwa December itakuwa imefika almost 80%. Tukiingia mwaka mwingine tuwe na 100%. Tufufue Malindi, tufufue hizi hoteli zingine ambazo hazifanyi hapa ili utalii ushike hapa irudi kama vile zamani ilivyokuwa. Na mimi na imani kwamba huyu waziri wetu Malonza ni waziri wa kusikiza, ukimwambia maneno anakusikiza, she takes advice, na kwamba huu utalii utasonga. Huku haya yakijiri, mbunge wa Garissa mjini Diko Mohamed ameitaka serikali kuwaajiri walimu zaidi wanaohitajika kutoa mafunzo kwa wanafunzi wanaosoma chini ya mtaala wa CBC. Akizungumza kutoka eneo la Iftin, Diko alisema kuwa hapakuwa na masomo yanayoendelea katika shule za Garissa na sehemu tofauti nchini. Kulingana naye, kaunti ya Garissa imekuwa na changamoto ya ukosefu wa walimu ambao hutoroka kutokana na ukosefu wa usalama. Aidha, mbunge huyo amewasihi wazazi kuwapeleka watoto katika shule za umma ambapo gharama ni ya chini ikilinganishwa na shule za kibinafsi. We have a shortage of teachers in this county because of the exodus of the previous of what have been happening in the security situation in the town. We will be asking the Teacher Service Commission, especially on this transition of from class grade 6 to junior secondary. We have one teacher in each school, which is not adequate enough to teach 14 subjects. Some of the teachers are arts teachers and some of them are in these schools. So tunaomba Teacher Service Commission wahakikisha ya kwamba we have adequate infrastructure for 100% transition as the government requires, and also for teachers to be deployed into these schools. Na kundi la wazee kutoka Embakasi limefaidi na msaada wa chakula kutoka kwa kundi moja kwa jina Lions Club kupitia shirika lililoundwa kwa lengo la kuwasaidia wakongwe katika jamii. Wakizungumza wakati wa usambazaji wa chakula eneo la
Umama Ground eneo la Komarok, Lucy Kinyua, mwanzilishi wa shirika hilo, alisema kuwa wazee ndio wanaoathirika zaidi na ukosefu wa chakula na kuiomba serikali kufikiria kuwalisha, kwani wako katika mazingira magumu. Kwa muda mrefu sasa, taifa la Kenya limekuwa na wakati mgumu zaidi wa kupigana na jinamizi la njaa, na haswa kufuatia kiangazi kinachoendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi nchini na kupelekea kufa kwa mifugo na hata binadamu kwa kukosa lishe. Sisi tunalala njaa na watoto na wajukuu. Hata kama si hao walikuwa wanaingia doa kwa doa, kama baada ya Embakasi division huko Mukuru, Soweto, Kayore division yote watusaidie wakiwezekana. Kama si hawa waliguswa ni kiumbe ya Mungu kutupatia chakula, sisi tuko na njaa zaidi. Na tutafanya nini kama si wao wanashikwa ni huruma na wanaita hawa wanakuja kutusaidia leo? Na ninakaa hapa Embakasi, na ile njaa imetupata, tunasaidiwa na county track. Kama mimi, mtu kama mimi nasindiwa kutoka huko kwa nyumba nikuja hapa. Wanakuja kuniona kwa nyumba kama wako na kitu ya kuniletea ya kukula. Kwa hivyo tunaomba serikali itukumbuke au ikumbuke hawa wakubwa wetu. Wao wanatupatia chakula. Founder County Trackers Elderly Organization. Siku ya leo tuko hapa Umama Ground. Kwa kiwanja hii tunakuwa tukikutana hapa tukiangalia mambo ya wazee. Tunaomba serikali yetu, Daktari William Ruto, hawa ni wazazi wetu, hawa ni washosho wako, wakumbuke. Hata wakati mnaweka feeding program ya watoto kwa chakula, kumbuka hata wazee wanaweza taka kupewa chakula kama hii. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo mie sina la ziada. Nimefika tamati ya awamu ya kwanza ya kipindi hiki cha Matukio Mtambuko. Kwenye awamu ya pili kama kawaida tunao mjadala, na hii leo mtazamaji tunaangazia vita vya kibiashara nchini. Vuta ni kuvute imeshuhudiwa baina ya wawekezaji wa hapa nchini na wa nchi za kigeni. Jumba la kibiashara la China Square likiwa